voliboli ya ufuoni, ambapo timu ya taifa kwa mara nyingine imepoteza mechi yake dhidi ya Merikani. Timu hiyo sasa imesema kwamba ni vigumu sana kupambana na timu za Ulaya ambazo ziko na vifaa na viwanja vya kufanyia mazoezi vya kutosha na ambavyo zimepigwa jeki na timu na mataifa yao. Hivyo basi ni changamoto kuu kwa timu ya taifa na taifa la Kenya kwa jumla kuwapa wachezaji wa voliboli ya ufuoni vifaa na viwanja vya kutosha kufanya mazoezi angalau waweze kufikia viwango vya kimataifa. Hebu tazama taarifa hii, Black Cities Gadambi vile vile Gaudensia Mokoa akitoa kauli zao baada ya mechi yao dhidi ya Merikani ambapo walipoteza seti mbili bila jibu. Leo tuseme kila kitu yetu imekata. Tunajaribu kuscore lakini tuna make mistakes mingi, kwenye hatufai kwa tuna make mistakes. Lakini tumejaribu na ikakata. Your reception haikuwa mbaya. Killing ndio ilikata. Kila kitu yao yani wanafanya ni kama almost perfect. Wao wamejiprepare vizuri kutushinda. Hiyo hata hiyo si swali ya kuuliza. Watu wametrain over 1 year kukuja tu Olympics. Sisi tumetrain just like 2 weeks. Leo it was just not good day in the office. Like we did a lot of mistakes and also our scoring skills were not effective. That's why. Like you know, the heat here is so strong, it's crazy. So like we are struggling to get a point and the same way you're struggling to take a breath. So I think, and you know, in beach volleyball, when you do a lot of mistakes, like you are not scoring, that's where like you always go down. Like we've played so many matches before and when we are losing, we try to come back. But today it was just crazy because we didn't come back to our normal and stabilize the game. Next time we are playing Latvia. They are a strong team like USA. But I think, okay, they will come like maybe they will want to have an easy win because everyone wants to qualify for the next round. But then we'll have training tomorrow and I think we'll work on our services and our scoring skills. And I believe the day after tomorrow we'll play well.